Habari wa Tanzania, naitwa Happiness Munisi, ni meneja mahusiano Equity Bank, kitengo cha biashara. Leo napenda kuwafahamisha kuhusu akaunti yetu ya akiba inayoitwa Jijenge account. Jijenge account ni akaunti ya malengo inayomwezesha mteja kuweza kuweka akiba zake kutokana na mapato yake kwa dhamira ya kuweza kutimiza malengo yake ya muda mfupi na muda mrefu, kama vile kununua kiwanja, kujenga nyumba, kununua gari na hata kulipia ada za shule. Akaunti hii ni ya muda maalum, kuanzia miezi sita, mwaka, miaka miwili na kuendelea. Akaunti hii ya Jijenge inampa fursa mteja wetu kuweza kuchagua muda maalum wa kuweza kutimiza malengo yake. Akaunti yetu ya Jijenge ina manufaa mengi kwa wateja wetu. Haina gharama za mwezi za uendeshaji. Na pia akaunti hii inamwezesha mteja wetu kuweza kukopa hadi mara tatu ya akiba yake kwa riba nafuu. Na mkopo huu unamwezesha mteja wetu kuweza kupata bima ya maisha bure kabisa. Inamwezesha mteja kupata ongezeko la faida katika akiba zake kila mwaka. Ili uweze kupata akaunti hii ya Jijenge ni rahisi sana. Fika katika matawi yetu yaliyo karibu na wewe ukiwa na kitambulisho chako cha taifa. Na kama hujapata kitambulisho chako cha taifa, unaweza kuja na namba ya NIDA na kati ya vitambulisho vifuatavyo kama kitambulisho cha kura, leseni ya udereva, hati mpya ya usafiri, vikiambatana na barua kutoka serikali ya mtaa. Karibu sana Equity Bank, ufungue akaunti yako ya Jijenge leo, kwani malengo yako ya baadaye yanategemeana na mipango yako ya sasa.